Gachagua anaelekea kutengeneza chama yake ambaye chama inaonekana ni kupasiwa mauti Kenya mara mbili, na hiyo kitu mimi nahakikisha nahakikishia wa Kenya Gachagua hakuna kitu kizuri atatuletea. Bado Gachagua ni vita anapiga Uhuru, aja acha, anataka tu bado akuwe kingpin wa mauti Kenya. Kwa hivyo hiyo kitu mimi naambia watu wa mauti Kenya wakuwe macho sana, waachane na Gachagua. Shida zimetukapa, shida zile tuko nazo, wachaneni na Gachagua kwanza. Huyo ana suluhisho. Shida yetu ni mambo yale tunapitia wa Kenya, na kwa hivyo mtu kama huyo mzee akibievu vile ana bievu amepitwa na wakati. Heri hata mtu wa miaka 30, heri hata akina Didinyono vile wana bievu wanaonekana ni vijana. Lakini Gachagua wewe una bievu hivyo, kwa nini? Mimi sikuweki mahali na sita, hatutakubembeleza mara hii. Tunajua unakuja kugawanya watu wa mauti Kenya, wabaki wamepasuka mara mbili, na hiyo jambo mimi niambie watu wa mauti Kenya, mtadanganyika tena damu zaida na wapembeleza watu wa mauti Kenya. Msijaribu kugawanywa na Gachagua, yeye ako na lengo lake. Mambo ya Pinkin hiyo wachaneni nayo, hiyo ni jambo ambayo hatuwezi kubali kwa saa hii. Mambo yanatuhusu. Niongee kwa mambo ya finance bill. Finance bill sisi tunajua wale wanatuhusa ni ma MPs. Ma MPs wamekuwa ni nguruwe, wamekuwa ni watu ambao hawana mwelekeo, wengi wananunuliwa na tunaona wamevuta mkondo wa Ruto. Ruto zile pesa zote amesanya mwaka mmoja na nusu zote hatujaona kazi. Kwa hizo zizi hizo ma MP ndizo wanamesea mate na ndizo wanaona wakivuta Ruto wao watakuwa matajiri, na ndio unaona wengine hawataki kutoka kwake, wanamkuamilia. Lakini sisi hapa ground tunaumia na tunataka kama bill itapita, kama hiyo bill itapita, wewe MP usitoka kwa parliament, mkae huko tumbo nyinyi, raia mzunguke hiyo parliament, wasiweze kutoka pale mpaka walivas hiyo bill, sababu tunaona hawa hana haja na raia wale waliwachagua. Imekuwa ni mtindo kwa ma MP, wanapewa pesa 8,000 kwa choo haramu, wanakuja wanapitiza bila ambayo haitusaidii. Mimi nasema hivi, MP siku hiyo ikifika, zile magari zote marori zile zinabeba mizigo kubwa, zile vodri hizi zingine FS hizi zingine za miguu sita sipakiwe kando ya njia, hizi zingine za kubeba raia siwekwe njia, watu wa pikipiki waweke pikipiki kwa kando. Ndio hiyo siku tujue mbivu na bichi. Ndiyo. Tujue ama Ruto ataendelea na kazi ama ni kazi ataacha. Ndiyo. Ndiyo. Sababu hatuwezi kubali maneno kama hiyo inafanyika, ati rais amekuwa ni mtu wa kutembea tembea. Unajua Ruto unasinya sana wewe, unajua unaumiza watu wengine sana. Mtu unatembea tembea, hata yule kijana anatembea tembea hapo hivi anakemewa, sisi tutakukemea. Hakuna haja ya rais ambaye amevotiwa na milioni saba awe kazi yake ni kupanda ndege na kushuka, kupanda ndege na kushuka. Hiyo ina faida gani? Ina faida gani? Hakuna. Hata bibi yako utaonana naye lini? Kama wewe kazi yako ni kutembea, si hata bibi atatoroka? Rais, kuwa na heshima na Kenya upewe heshima, lakini mambo ya kutoroka toroka kwenda nchi nyingine na hii. Sasa sisi hatujui ni nini wazungu walikupea. Wazungu walikuja wakatutawala na bado wanazidi kututawala kupitia wewe. Na niambie Meg Whitman ambassador from America, wewe unajivanya brand, unajivanya mtu ambaye ajielewi. Wewe brand mbaya sana katika nchi ya Kenya. Watu weusi hawatakubali mzungu atoke Ulaya akuje hapa nchi ya Kenya achukue mamlaka kama alichaguliwa.
hakuna mahali tulienda uchaguzi tukachagua Awachman na akiwa na heshima tutamchagua, lakini wewe umekuja umetumwa na nchi yako hapa. Wewe si mwanasiasa. Ni wapi katiba inasema unaweza saidia nchi ya Kenya kama ambassador? Ambassador kazi yake ni kuangalia vile nchi yake inatumikia nchi ya Kenya, hiyo period. Lakini wewe umekuwa advisor ya Ruto, wewe umekuwa ukimwelekeza, wewe ndio unajua mahali pesa ataweka, wewe ndio unajua mahali ataenda. Kwa hivyo white man, Meg, chunga sana hii inji, si ya wasungu, hii inji ni ya watu weusi. Jambo lingine ni kwamba tumeona hapa wasingishu. Wasingishu kuna watoto wanapotea pale. Na hao watoto hatujaona human rights ikiingilia, hatujaona serikali ikisema inachunguza. Hao wazazi wa hao watu wanajua watoto wanaenda wapi. Wamejua. Na nikiongea watu wengine wanaongea busi hapa kwa sababu wametoka hiyo sehemu. Sasa watu wakuve tunyamaze. Tunyamaze watu wakuve. Umjue hawa watu wanakuva kwa sababu serikali ina connection na hiyo mambo. Isikuwe ni viungo wanauza nje. Isikuwe ni watoto wanafanyiwa sacrifice. Sababu hii serikali ina mambo ya kujibu. Kando na koti, kando na mambo yale. Naturally, serikali ya Kenya saa hii ina kesi ya kujibu. Niambie Kidiki. Kidiki, wewe ni CS wa security. Na umekuwa CS wa security, tumeona ukifanya kazi. Lakini Kidiki, kwa hiyo sauti yako ndogo kama ya mwanamke. Mimi nimetoka sehemu hizo. Lakini una hata wewe umeingilia siasa chafu. Sasa wewe ukianza kusema nini Mount Kenya haifai, one man one shilling, wewe ni nini? Nini unaona ya maana pale kwa serikali ile huko? Kidiki, unajifanya hujasoma, unajifanya wewe si mtu amesoma, na wewe ni professor. Nini nakusumbua? Professor zinaona wanakuanga watulivu hapa, watakani kazi ya serikali. Wacha nikwambie, wewe Kidiki na serikali yako mtaenda nje wakati bili itapita. Hatutaruhusu tena hata siku moja muweze kufaulu katika serikali ya Ruto. Tutahakikisha mmeenda na magoti siku zote na maombi. Ndio namalizia hapo.